Asubutu, kwa jina naitwa Tabu Mtingita, super comedian Tanzania. Mimi kwa upande wangu labda niseme tu kitu kimoja. Corona ipo na watu tunaona na wanaosikia wanasikia, wasiamini hawaamini, lakini corona ipo na corona imetuathiri kiasi kikubwa sana. Mimi kwa upande wangu kama msanii wa comedy, kwa sababu ukizungumzia corona sasa hivi huwezi kwenda sehemu yote mkakutana watu wengi mkafanya kitu. Tukienda kwenye project ambazo za kufanya, maana tunamaanisha kama kazi ni nyingi sana, kwa sababu tamthilia ambazo tayari nishapewa script nisome ili niweze kuingia location, nayo inashindikana kwa sababu ya msongamano wa watu. Na kubwa kuliko, ukiachia mbali kufanya kazi zangu hizo za tamthilia na series na vitu vingine, vile vile nilipanga ndani ya mwezi huu wa tano, mwisho wa mwezi huu, nilikuwa nataka kufungua biashara yangu ya chakula Mtwara, na tayari nilikuwa kwenye katika marekebisho, ukarabati mkubwa, ili niifanye sasa iwe kama biashara ya Tabu Mtingita. Maana mwanzo nilikuwa naifanya ilikuwa biashara ya Tabu tu kawaida, sasa nataka niifanye ile biashara iwe ya Tabu Mtingita, kiasi kwamba hata wewe unenioji ukifika pale ujue kweli hii biashara ya Tabu Mtingita, sio Tabu yule wa nyuma, ni Tabu wa sasa. Kwa hiyo nimeshindwa, nashindwa hata kuwakaribisha watu, jamani nafungua, nashindwa yani sijui nafanyaje, kwa kweli sijui tu. Kwa hiyo nitaifungua kawaida, ambavyo sikutaka kuifungua hivyo kawaida, nilikuwa nataka kwamba nipate support nyingi kutoka kwa wasanii wenzangu, watu ambao nawafanyia kazi wanisupport kwa asilimia kubwa, na tayari nishaongea nao. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi vimekwama, na mwenyewe nilikuwa nataka kuwaonyesha hata wanamtwara kwamba mimi ni Tabu mwingine sasa hivi, ili waje pale wapate burudani, wacheke, nipige nao story, niongee nao vizuri, na kingine niwatambulishe hata shemeji yao mpya. Jamani, hasa corona hii, shemeji mpya atambulishiki? Yani shofeli.